Buda, nakufunga 21 nil. How does it feel being useless? Baka mahechusa ujui kuingiza. Ama ndio mana demi yako wananga ball. Haujapia demi yako ball, haujui kufunga ball. Oh my god, you are so useless. Demi yako alipotea Friday na amerudi leo Monday kama Yesu. Funga! Buda, acha hizo nilikuwa tu najo. Acha hizo. But unlike Jesus, she enjoyed getting nailed. Oh!